Kwa hivyo, mimi nawashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nataka niwahakikishie, tuko pamoja, tutasukuma gurudumu iende mbele na tutashirikiana. Mimi niko na kazi nyingine kubwa, lakini nitarudi hapa tena. Sindio? Si unajua kuna watu wengine wanasema hatufanyi kazi? Si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Hapa kulikuwa na maji? Silikuwa giza? Saa hii kitu imetengenezwa ama haijatengenezwa? Ati kuna watu wanasema ni uongo ati hatujatengeneza hii kitu. Hiyo watu sijui wanahubiri kwa kanisa gani. So lakini sawa tu, tutapambana na hawa huko mbele. Kwa hivyo, otherwise, asante sana. Hapa niko na deputy wangu, Rigathi Gachagua. Hapa niko na prime cabinet secretary, Musalia Mudavadi. Hapa niko na mjumbe wenu, Bwana Kipsanai. Si mnajua PS wetu huyu? Eh? Chris Kipto. Yeye ndiye ametupanga na hii maneno yote. Pongezi sana Bwana Kipto. Hapa tuko na governor wetu S. Wesley. Huyu mungwana. Tuko na mama wetu wa county, Mama Ngelechei. Tuko na area MCA, Bwana Jeption. Unaona hako mweusi kama mimi. Na tuko na senator wetu area, na tuko na leader wa majority. Huyu ndio leader wa majority wetu wa hapa Elegeyo Markwet. Na sisi wote ni team moja. Na tuko na wabunge wengi. Tuko na wabunge wengi hapa. Na tuko na governor wetu wa Wasingishu, Bwana Chalili Mapo, koti moja. Mekua koti mbili siku hizi. Sawa sawa. Kongoi missing, Mungu wabariki. Wewe mheshimiwa, na kushukuru umeweka pesa ya CDF. Na nimekuongezea pesa ya CDF kidogo uendelee na hiyo kazi. Lakini pia nitawaongezea milioni ingine 10 ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha hapa. Pia mimi nataka nikwambie mheshimiwa, upangane na wizara yangu ya mambo ya housing. Najua tuko na vijana 1800 hapa. Wengi wanaishi huku kwenu na wengine wanaishi mahali ambapo kuna matatizo. Kwa hivyo mimi nataka hapa tujenge hostels ya hawa vijana. Kwa hivyo tayari tuko na pesa ya kujenga hostel ya vijana 600 wa kwanza. Na hiyo kandarasi itatangazwa mwezi ujao. Kwa hivyo nyinyi muanze kujipanga, nyinyi mtaanza kuja kujenga hapa. Tukitangaza kandarasi next month, pengine mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa na contractor hapa, akuje aanze kujenga ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kuishi na kusoma. Na nyinyi pia muanze kujenga huko hostels huko kijijini. Hostel unajenga alafu tunakulipa kitu. Ana mume jasili? Eh? Si hata nyinyi mnataka kitu? Mweke kwa mfuko. So pangeni huko. Lakini ya kwanza 600 tutakuja tujenge hapa. Na vile vile tutajenga kwa zile TVET zingine zote ambazo tuko nazo katika county hii na katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tumekubaliana hizi makompyuta ziko hapa. Sita tayari ya hii county, every technical training college iko na computers. Alafu tutalete zile zinaenda ICT hubs in wards. Ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Mimi na washukuru watu wa county hii kwa sababu ya bidii yenu. Mumezalisha chakula ya kutosha. Mpaka mnatusaidia kulisha wa Kenya wengine. Mimi nasema asante sana. Muendelee kufanya bidii, muendelee kutusaidia kuzalisha chakula. Ndio tuondoe aibu ya njaa, tupunguze gharama ya maisha na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hakuna vile Kenya inaweza kusonga mbele, ni jukumu letu sisi wote kuungana.